Tungependa kuchukua fursa hii, jambo la kwanza, kuwapongeza viongozi wote, wabunge, maseneta, wakiongozwa na magavana, na ma MCA, viongozi wa dini, mashirika tofauti tofauti, ambao kwamba wameweza kujitolea kuhakikisha kwamba kumeweza kuwa na muungano thabiti kuweza kupambana na hili janga lenye kuhusika na mambo ya Mugukaa. Hilo ni jambo la busara sana, kwa sababu imeonesha wazi kwamba kuna viongozi wenye kujali maslahi ya wananchi wao, kuangalia afya zao, jamii zao, pamoja na mambo mengineyo. Katika viongozi hawa ambao kwamba wameshirikiana kwa pamoja na kuweza kujitolea wazi bila ya kujali misimamo ya vyama vyao vya kisiasa, haya ndio mambo kwa tunayataka. Hili si jambo la kuangalia wewe ni chama gani, na ni aibu kwa wale ambao kwamba wameshindwa kujumuika na viongozi wenzi wao kupinga biashara hii ya Mugukaa, ambao kwamba madhara yake hakuna asiyajua mpaka dakika hii, kila mtu anafahamu.